Naam, karibu tena kwenye kipindi cha Lala Salama. Hivi sasa ikiwa ni saa 6 na dakika 40, zimesalia kama dakika 10, 12 hivi kuweza kukamilisha. Kwa hivyo naomba nipate maoni kwanza kutoka kwa Dionysus. Nimezungumzia na wenzako kuhusiana na mustakabali wa serikali za kaunti kuweza kuwajibika pia. Kwa sababu tunapozungumzia serikali ya kitaifa kukosa kuwajibika, lazima pia tupigie darubini serikali za kaunti. Nairobi ni kaunti moja ambayo ukuzaji wa biashara unastahili kuwa mkubwa zaidi. Kipi zaidi ambacho Gavana Johnson Sakaja kwa usimamizi wa bunge la kaunti anaweza kutekeleza kuridhisha vijana ambao mamia waliandamana kwa sababu ya ukosefu wa kazi, ubadhirifu wa fedha, ufisadi na vitu vingine ambavyo walikuwa wanadai? Najua bwana Nimrod, ile tu wanasiasa ama viongozi wenye machaguliwa, hata president, hata governor, anafaa kufanya ili atimize ni kutimiza tu ahadi. Sababu ukiangalia zile ahadi ambazo sisi tunatoanga wakati tunatafuta kura, wakati tunatafuta kiti, kama tunaweza timiza tu hizo ahadi, hakuna kitu kingine tunaweza kuwa tunadaiwa na vijana. Sababu kama nakumbuka hata pia governor wetu alikuwa anaahidi kwamba mambo ya takataka itapoa vijana, kandarasi zitapoa vijana, lakini ukiangalia mpaka saa hii sivyo. So kama tunaweza fika hapo kwa kutimiza tu ahadi. Na ni vizuri pia kuambia Wanjiko ukweli. Mtu asiwahi kuambia ahadi atafanya akishachaguliwa. Ukishachaguliwa hauwezi kwenda kufanya ile ahadi uliahidi watu, kwa sababu kitu ya kwanza lazima ufuate chama. Hata hii unaona wabunge walipiga, vyama vya kisiasa vinachangia katika kutatiza. Hivi unaona wabunge walipiga kura ya yes ni chama. Kama Wanjiko atajua tu kweli, acha tuambiane ukweli. Wakati Wanjiko atajua sitawahi chagua mtu amekuja na chama, na Wanjiko akubali hivyo. Kama hata jenzi wangeweza kuwa na push tu hiyo agenda, usiwahi chagua mtu anakuja na chama, hapo ndio tutakuwa tumetibu nchi yetu. Lakini saa hii as you are speaking, chama ndio kila kitu. Nakumbuka tulikuwa na mkutano na rais pale Bomas, akatuambia vizuri, na quote, kama beliefs zako zinaenda zinakosa kusikizana na msimamo wa chama, drop your beliefs, pick msimamo wa chama. Hiyo ni kukwambia aje, hata hapa kwa hii bunge yetu ya kaunti sisi tutaishi tu kuahidi watu, kuahidi watu. Kwa nini? Hata hiyo bajeti ikisomwa, wenzangu hapa wako hapa wawili, waulize ile karatasi, hiyo hard copy ya kubajeti tunapeangwa asubuhi, umekalia kwa kiti ndio unapewa sasa, na unafaa kupitisha hiyo bajeti. Jaribu tu useme hii sitapitisha. Wewe sasa umekuwa wewe ni adui wa leadership, wewe ni adui wa governor, na wewe pia utakuwa adui hadi wa Wanjiko pale chini. Na hata jua ni wewe unatetea. Kwa nini? Wakati tu pale chini tasemekana fulani wa mheshimiwa Githurai hasaidiwi na governor, wamekosana, mheshimiwa Kariobangi wamekosana na governor, watu pale watakuambia unaenda kukosana na governor, tusaidikie wapi? Kwa hivyo wale Wanjiko tu pale chini ndio wanafanya pia sisi tukosea hapa, kwa sababu nisiposikizana na governor wangu hapa Nairobi, watalia waseme hatuletoi maendeleo kwa sababu MC alienda kukosana na governor. Lakini wakati nitasikizana na governor ama na leadership ama na ile mambo ambayo inatakana tufanye ya chama, basi wasitarajie tuwafanyie ile kazi tuliwaahidi. Na ahadi tunapeananga, kama mimi tuliambia watu juzi na governor akuja, tukaenda tukaambia watu tutakuwa tunawapea basari kila term. Lakini saa hii hata zile basari tulipeana first term, cheki zenyewe hazijatoka, na zenye zilikuwa zimeandikwa zika expire, zimeandikwa zingine. Tushaambiwa budget imepita hiyo second term, hatupatiwi hizo, tutapoa third term. Kwa hivyo hizo ni ahadi tunaendelea kukosa kutimiza kwa wananchi. Ambao ni wanasiasa na amuko katika serikali za kaunti, hamuoni pia kuna tatizo lingine ambalo ni gavana akibadilika mara kwa mara ama akibadilishwa mara kwa mara, utakuta kwamba yule mwingine badala ya serikali kuwa endelevu kwamba swala fulani lifuatiliziwe limalizwe, unakuta kwamba huyu gavana mwingine analeta masuala yake na nyinyi hamna kero naye, kwamba unaanzisha miradi mingine ili hali tungemaliza hii ambayo ilikuwa inasaidia watu, ndipo sasa tuanze mingine. Mwingine akija anasukuma, na sio gavana tu na hata mbunge pa MP, hata MCA. Wakati watu wanabadilisha MCA, wanamweka hata mmoja anaenda, utaangalia zile ward zote wanachaguanga MCA ta mmoja ama MP ta mmoja, utapata ziko nyuma kimaendeleo. Mimi huwezi nililinganisha ward yangu na ward ya brother yangu hapa Jogu Njoroge, kwa sababu yeye ameenda tamu ya tatu,
ana zile vitu alikuwa ameanza anaendelea kufanya. Lakini mimi zile vitu sasa hivi nimeanza kupanga panga, kabla nianze kuzimplement nitatolewa mwingine aingie aanze pale square one. Kabla ajue kuingia hiyo ofisi, mtu anafanyanga hivi, mtu anaendanga hapa, tena na yeye usikia ametolewa. Utapata wodi itarubaki kurudi nyuma. Sitaki kutetea watu wamechaguliwa, lakini nataka kuongelesha Wanjiko nimwambie. Pia hiyo kubadilisha governor wakati huu naweka mwingine, utapata kaunti itarudi nyuma. Mimi ndio kitu ningeomba. Watu kama kuna vitu zinafaa kubadilishwa kwa hii katiba kama venye mwenzangu hapa alikuwa anasema, ni vitu kama hizo. Wacha tuweke mtu atufanyie kazi. Kama ni mambo na presidency, huwezi impeach deputy kama hataenda na president wake. Huwezi impute deputy governor venye tuliona mahali kumefanyika deputy akakuwa impeached. Mm-hmm. Kama anaenda, wacha waende na governor wake. Letani sheria kama hizo. Sheria ikue, huwezi kuwa deputy president na usimame president, tumeokoa inchi. Huwezi kuwa deputy governor na usimame governor, tumeokoa hata county. Kama tunaweza kuwa na hizo sheria za kuhakikisha tunaweza kuhudumia wananchi venye inafaa, mimi najua tunaweza kuwa. Lakini kwa sahi venye tunaongea. Na umesema kitu mzuri sana bwana Nimbolo, ukasema ati wakati mwenzangu hapa amesema hizo sheria za kuhaya contractor na kununua machinery zetu, nani anapitisha? Mimi naweza kukuambia ukweli. Vitu mingi zinapitishangwa kwa hiyo bunge ya national na county. Haipitishangu ati na MCA wote. Juzi nimeona hata nilikuwa nasikia kwa radio MCA wa Nairobi wanalipisha paka. Mimi nimesikia kwa radio. Kwa sababu kuna ile committee hiyo environment ndio nataka kuja na hiyo bill. Lakini wakati nakuja kwa Wanjiku hata sema ni committee ya environment ya 23 members, itasema ni wawakilishi ward wote wa Nairobi. Mimi nimesikia juzi wakisema ati MCA wa Nairobi ama Nairobi County wametumia bilioni sijui ngapi kwa masafari za nje. Mimi as you are speaking, tuko second year, passport yangu hata haijai makiwa kitu, bado ni mpya, sijaenda safari hata moja. Lakini wananchi huko watanijumuisha pamoja na wale wameenda masafari, wametumia pesa ya umma. So unapata pale kwa county hiyo kujumuishwa hiyo ya pamoja ndio inatuletea shida. Otherwise kama tunaweza kuwa na, hata nirudie tena, sijui kama itafika hapo. Juu naye kwa siasa ni ngumu. Ni ngumu, naam. Lakini kama itafika mahali Wanjiku ule wa kupiga kura, unajua hilo wazo, aseme hata waitagua mtu amekuja na chama, nchi yetu imepona. Wazo zuri hilo. Lakini sasa utakuta kwamba kwa washindani ambao wala wanashindana, utakuta yule ambaye yuko katika chama kwa usaidizi na mapendeleo ya chama anapata msukumo rahisi, anapewa rasilimali za kufanyia kampeni. Utakuta kwamba amenunua t-shirt, amenunua kofia. Mm-hmm. Kutembea pia inakuwa rahisi kwa sababu pengine rais anampenda yeye, kwa hivyo anamtetea yeye. Sasa inakuwa vigumu kwa mwananchi kumjua hata kiongozi kama wewe ambaye na kuona pengine mara moja kwa mwezi ukifanya kampeni kwa sababu huna rasilimali. Hiyo ni kweli. Na hapo sasa ndio nimesikia, nimesema sijui kama itakuja kufanyika hilo. Lakini with the agencies wenye wanakuwa saa hiyo na amuka wanaelimisha watu wanawaambia mambo. Hizo ndizo vitu ambazo wanafaa kwa kuzingatia. Na mimi nikasema wakati nilikuwa nikiongea pia na station moja tu ya Royal Media, nikasema kama kuna mahali jinsi watakosea ni kufika kufikiria kurejesta chama ama kuunda chama, na sasa ndio imeelekea. Kwa sababu the moment umefika hapo mmepoteza focus, ubinafsi utaingia. Lakini sasa hivi tunafaa tunaangalia jinsi kama ni hao, tunajua hao ndio watashikilia nchi yetu. Tunasema sasa hivi atikupata ID kama umepoteza ID ni dao moja. Mimi pale Githurai karibu kila siku mavijana wanakuja hapo kuniambia wamepoteza ID na hawana hiyo 1000. Hiyo inakuambia aje? Wakati wa kufika wa kuchaguana, wakati huyo kijana atataka ataoa, atakati mtoto wake atazaliwa anataka kuchukua birth certificate, hizo ni vitu hata waipata. Tunarudisha nchi yetu nyuma. Mwisho, na hizo ndizo vitu Gen Z inafaa kuwa inatetea vitu kama hizo. Mwisho tu ni swala ambalo limenijia kwenye akili kwa kukupa nafasi ya mwisho kuzungumza. Kuna wakati huo wa maandamano ambapo tulisikia kwamba vijana Githurai wanaandamwa sana. Visa kama hivyo vilifanyika ama namna gani, kuandamwa na maafisa wa usalama ama ilikuwa ni porojo tu, kama unaweza kudhibiti? Nashukuru kwa sababu pia hiyo nafasi, na niseme Githurai ni mtaa wa amani, na Githurai tumejaribu kurekebisha mavijana wetu, na mimi nasema hivyo nikijua, nikiwa witness. Tumetembea na vijana wetu zaidi ya 2000, zaidi ya 1000 kila wiki, tukienda michezo ya tukipigania kikombe ya Sakaja Cup, na sisi ndio tulikuwa washindi tukachukua kikombe kama Githurai na timu yetu ya Gas Githurai All Stars. Na tumeenda kila wiki tunarudi, na utasikia mtu ameibiwa. Tumejaribu kubadilisha Githurai, lakini kuna projects zimeanza kuja mingi za kuanza kuharibu biashara zetu, za kuanza kuharibu jina la mtaa wetu. Lakini mimi naendelea kusema na nitasema hata hapa, kusema ati watu walikufa mili sijui 250 270, hiyo ilikuwa nayo ni porojo. Kusema kuna watu wanafuata vijana, mimi naweza sema ni porojo. Na hiyo uamini ni ukweli.
Angalia wale watu wanasema hawapati wa familia zao, hawapati watu wao. Isipokuwa mama mmoja alikuwa anasema hapati kijana wake Githurai. Hatujasikia hizo cases mingi za kusema hapati. Haya, kama ni mazishi, sasa nataka kukuambia. Juzi tumezika mtoto wa rafiki yangu hapo kwa soko aitwa Ndogo. Kuna mama amekufa pale Stedu. Sasa hii tuko na maombolezi ya mwasi, wanaitwa mwasi wa electronics hapo Equity. Amepoteza mama yake na baba yake. Tuna maombolezi, tunakutana pale Kristo. Tunasaidiana watu wa Githurai. Sahi kuna mama anaitwa Siombu anauza nguashi pale, amekufua na mother in law. Kuna George wa soko 67, so amekufa. Nataka kuambia hivyo ndio ujue mimi najuanga nikiwa Githurai, najuanga huyu amekufua, amekufiwa, lakini sijafika mahali nikaambiwa kuja maombolezi ya mtu alikufia kwa maandamano kuja so hizo zilikuwa ni porojo na tunaendelea kutengeneza ndio pia tuweze kutengeneza biashara zetu pale Githurai. Asante kwa kutufafanulia Nduta, kauli yako ya mwisho kwa siku ya leo. Ningeshukuru sana kwa huu mwaliko na ningetaka sana kukua kwa hii debate mara tena. Asante sana Runinga ya Citizen TV. Mengi tumesema na mengi tumeyabakisha kusema, but me what I can say is tudumishe amani, na kama tulivyosema tukianza, turudi pale chini ambapo when the land started beating us. Kama nchi, kama president, kama governor, kama member of parliament, sisi MCs, turudi tuulizane, tusemezane. Biblia inasema jioni tusemezane. Ndio kuna shida. Inaonekana iko shida. There are some projects which are not done. Kuna shida ya vijana, kuna hiyo mapendekezo ya vijana. Let's sit down and listen together. And by that we'll make Kenyan great. Ninataka kuacha na tafakari ya babu. Naisikianga hapa Citizen TV. Kuna rais mstaafu, the late Moi, kuna rais Kibaki, and there is William Ruto, and there is Rigathi Gachagua. They have one similarity. They were all deputy president who became presidents. Tafakari ya babu. Asante. Shukrani kabisa. Jorogi. Kwanza ni kusema asante kwa kutuarika hapa ili tuweze kusemezana na wenzetu ama wananchi wa Kenya. Langu tu ni kusema tunashukuru venye rais ameendelea kushikana na opposition, at least tuweze kuendelea kwa sababu tumepoteza muda mwingi sana kwa maandamano hasa hapa Nairobi. Biashara nyingi sana zipo, biashara zipo, watu wameumia, zimeathirika, na tunajua wale vijana wetu walikuwa natakia nchi vizuri, lakini kuna wale wakora ambao waliingia na wakaharibu biashara za watu, wakachoma vitu za watu, wakachoma magari, wakaharibu mabarabara na nini. Langu tu ni kuambia tu hii nchi ni yetu, na nchi ikiwa yetu, wakati umechoma barabara, wakati umeharibu kitu ambayo imejengwa na serikali, sisi ndio tu bado tutarudi kutoa taksi ya kutengeneza hiyo kitu ambayo umeharibu. So kama ni maandamano, tufanye maandamano ya amani. Hao vijana walifanya vizuri na rais amewasikiza, amefuata ile kitu ambayo walikuwa nataka. Lakini pia tujaribu kuangalia mambo ya wakora. Nimeona kama Nairobi watu wakisema sijui watu wanaangalia biashara zao na nini na nini. Watu wengi sana wamechukua loans, wana service loan na hizo mabiashara. Watu wengi wamechukua loans kujenga hizo mabuildings ambazo zinachomwa. So tusiharibu nchi yetu kwa vitu ambazo tunaweza keti chini na tuongee. Asante. Mheshimiwa Mungu. Asante yangu kwanza ni kusema asante kwa kunialika hapa na kwa kutupatia sikio. Lakini ningependa kusema kwamba sisi kama viongozi tuliochaguliwa tuwe watu wa kunyenyekea, tuwe watu wa kweli, tuwe watu wa kuongoza wengine kwa njia ambayo inawafurahisha wao na inafurahisha Mungu akiwa juu mbinguni. Kwa sababu tumepatiwa mamlaka haya ili tuweze kuendesha shughuli fulani mpaka wakati fulani. Kwa hivyo tuhakikishe kitu ambacho tumepewa kuendesha shughuli ambayo tumepatiwa tuiendeshe vizuri mpaka pale mwisho wa tamu. Ya pili ningependa kusema kwamba watu ambao au vijana ambao walileta mchakato huu katika meza ambao tunazungumzia siku ya leo waheshimiwe na serikali, na serikali iwaweke katika meza ya kujadili mambo ya kupanga Kenya going forward. Ya tatu ningependa kusema kwamba ni muhimu kwa sababu tumeona watu wameadhirika, watu wamefariki dunia. Na ukifuatilia Biblia inasema kwamba ni bora mzazi kuzika ni bora kijana kuliko kuzika mzee wake, lakini ni curse kwa kijana kuzikwa na wazazi. Lakini imefika mahali vijana sasa wameanza kuzikwa na wazazi wao.
na wanapigwa risasi. Mimi ningependa wale ambao wamepigana risasi waletwe katika book na waadhibiwe vile wanafaa. Na ya mwisho kabisa ningependa kusema kwamba watu ambao mali yao iliathirika vile vile pia nao wakuwe considered na serikali ili tupate amani, kwa sababu amani, hakuna amani bila haki. Asante sana. Kwa hivyo haki idumishwe. Mheshimiwa Njoroge, Mheshimiwa Nduta, Mheshimiwa Dionysius, nasema asante sana kwa muda wenu, na kama Nduta alivyo tushauri, bila shaka tutaandaa vikao kama hivi kuzungumzia sio masuala haya tu ya uongozi, bali masuala ambayo yanamhusu mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo nasema asante. Hadi wakati mwingine, mtazamaji pia nasema shukran kwa kutazama na kwa kuchangia, japo sikuweza kuuliza maswali mengi kupitia mitandao, lakini tunasema asante. Hadi wakati mwingine, nakutakia mchana mwema.